Nini ni sasa? Mbona hujanipea gift? Sitakupaia gift ya nini? Ndio ya Christmas. Sasa iko the 23rd surely. Ndio nakuuliza ache. You know you are my heart. Na yeye sasa kosa kununulia my heart. Prove it. You need to prove. I will prove. Let us see someone here. Wait, friends aki na njoke umebaiwa hata gift ya Christmas already. Wachana na. Wachana na hiyo. Niko tu, niko tu hata. I'll give you something more than I thought. Hata holidays just kwa kusema tunaenda wewe wala tunaenda. At least Dubai wamekaa hata tuseme tunaenda hata Mombasa hapa karibu tusije. Wachana na Mombasa. I will give you something more than you Mombasa unaona hapa. Wacha tuone mtu hapa. What is that then? No, no, no. You know you are my everything. I know, but you need to prove it today. I will prove it today. Kabla hii time, kabla hii mwezi isha nitaprove. Mwezi tena I thought it's today. Na si umesema leo 23, 7 days to go. Hapana. I want a gift for Christmas. Sasa si ndio nimesema twende tuone mtu hapa. Alafu tukishaona huyo mtu niende nikufanyie vile unataka. Mtu mgani? My friend hapo hapa, my friend. Unajua mimi sina hata mambo mingi. Sasa unanijua. Wacha smile kidogo, smile. But not all the time. Okay, wacha tuone mtu hapa. Tuingie tu. Nini? Ati nyota njema? Si ni nyota njema hii. Nini hii sasa nyota? Si ni nyota. Unaona ameandika nyota njema real estate. Nataka kuona rafiki yangu hapa ndani. Anafanya kazi. Sasa kuna rafiki yangu tena na mimi kwa ajili ni gift. Haina shida. Si maybe wait tu hata kama huyo ndiye amepepa gift. Just cheer up, cheer up. Okay, wacha nini believe you. Yeah, believe me. I like it when you are happy. Ladies first. Yule rafiki yangu. Oti. Hi, how are you? Hey, hello. Karibuni sana. Asante. Yes, how are you? Karibu sana. Rafiki yangu. Nakuona. Karibu sana. Kabisa. Nyota njema. Thank you. You can have your seat. Thank you, sir. Asante. Sasa. Si nilikuwa nimekukusia. Ile mboka yangu. Hii ndio mali yako. Mali safi. Kwa duka ingine tunazitanga minji minji. Minji. Easy boss. Yes. Ni minji. Good job. Karibu sana. Asante sana. Unakumbuka kuna ile kitu nilikuwa ninakuja kumalizia. Yes, yes, yes. Told me you are coming for your plot. Yes. Na sasa, iko hapa, title iko hapa. Lakini sasa nitakupatia, unajua jina iko kwa jina yetu. Nitakupatia hasa uweke. Unataka ikue kwa jina gani? Nataka ikue kwa jina ya my baby. Your baby. Yes, kabisa, kabisa, kabisa. Let me do that. Let me give you the title. Give me the title. Na ulikuwa umeniambia tumepakisha. Nesa tumia hii. Tumia hiyo, tumia hiyo haina shida. Ulikuwa umeniambia tumepakisha. Mabasha tu mwezi ya mwisho 20,000 peke yake. Nyota njema. Njema. Invest it. Na ukimaliza hiyo mimi nakupatia title yako. Sinaona title inasoma nyota njema pia. Niko na 20,000. So yake think out of all this. Yes. Yake ni 3,000. 3,003. So kwanza sign, make sure umesign. So wezi chukua check kama uja sign. Unajua wapi pesa umekulia wapi. Wewe unasema mambo ya kutoa pesa. Unajua hapa nyota njema real estate. Unaweza lipa ploti pole pole. So unajua sasa. Nimekuwa nikilipa 700 every day. Na pia kuna option. Unaweza lipa 20,000 every month. Okay. Ama ulipe 700 every day. Sasa ndio hii 20,000 yangu ya mwisho. Umemaliza. Tupewa title. Wacha kwanza nikumbuke. Unachua hii signature. Yes. Tulikuwa tunasaini. Tulikuwa tunasema ndio hii. Asante Yesu. Yes, alafu unachora kang'ombe hapo. Unacheka nini? Ni ng'ombe yangu ndio. I am impressed. Yes, yeah. Na nilikuwa nakwambia hii maneno ya ina hii check ni direct. Okay. Sawa. Thank you very much. Hata ndio ngumbatia atupatie ili nimpatie. Patia yeye. Bwana leta check. Mimi naleta check. Anachukua title. Anachukua title. Congratulations. Asante sana. Thank you so much. Good job. Thank you so much. Yes. Ndio hiyo title yako. Sasa title ni yako. Bas. Nyota njema we say. Ploti ni title. Ploti ni title. Basi naona iko na jina ya nyota. Enda tu badilishe. Kibadilisha sasa. Bas. It is yours. Of course. Na sasa siwezi fanya yote, nimekupea original. Asante. Asante sana. Karibu sana. Na ndio uko na kwa. Unajua kuna mbuzi. Unaweza nunua nyingine? Hai. Unaweza ingia kwa. Naweza wekelea. Una pesa? Wekelea tu 50,000 deposit.
50. Only? Unajua squeezy. Eh. Ha, watu kwaza memnulia, memnulia. Ndiyo, ni kicha. Hawezi kwaza kusha kwa kitu. Hawezi kwaza. Shinkivi sana. Hawezi ya poti. Eh. Eh. Ndizu wako na, ndizu muko na chama mingi. Eh. Sifanya mpango. Kabisa. Rafu, what you do? Whenever you bring me somebody. Yes. Maybe hata commission as a kupatia kidogo. Rafu, na reduce hii vya chama. Na reduce vya chama. Unakipea commission said ya kunipay inaenda. Inaenda kwa shamba yako. You end up having a land. Eh. At no, by just referring your friends. You see? Refer them, refer one, refer ten. Uh-huh. By next year, you should be getting that best referral partner. Good. From your endeavor. Sasa mwa, nilikuwa nakwambia ukuwe mpole. Watu wananunuliwa, sichu umesema hiyo iPhone, iPhone 13. Can you compare this with iPhone 13? No. Hii ni asset. Can you compare this na hiyo Mombasa ulikuwa nasema? Hapana, hii ni asset. So, happy. Hapa nyota njema mimi unachua vile nikucha nilikutana na huyo akaniambia hapa si lazima ulipe cash unalipa kidogo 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 so hata wewe nataka sisi tuko December yes. Next year January nataka nikushikie kitu ulipe pole pole na hiyo nini yako ya mboka sasa umeongea so tumeshukuru sana thank you very much sana thank you so much God bless you very great asante sana haya karibu welcome Welcome. A proud owner of a land in Nanyuki. Kutoka? Oh,